Yamkini ya mgambo ikilia mtazamaji, bila shaka kuna jambo. Kitambulisho hicho ni ishara tosha kwamba taarifa za upeo wa TV47 zinangwananga sasa hivi. Asante sana kwa kuchagua kutazama taarifa za upeo wa TV47. Karibu mtazamaji, ni kujuza yanayojiri kutoka sehemu mbalimbali humu nchini, lakini kwanza tupate yaliyomo. Watu 5 wafariki na wengine 40 kujeruhiwa katika ajali ya barabara eneo la Enemasi, Transmara Magharibi. Zaidi ya silaha haramu 14,000 zimenaswa na polisi katika muda wa miaka 2 iliyopita. In 2 years alone, we have collected close to about 14,000 guns. Na vurugu za shuhudiwa katika bunge la kaunti ya Kisii, wawakilishi wadi 3 wakijeruhiwa. Karibu mtazamaji, shukrani kwa kuchagua kutazama taarifa hizi. Mienyi wako Andrin Kilemi, mtangazaji kwa lugha ishara Nyimini Mbesa. Watu 5 wamefariki katika ajali ya barabara iliyohusisha lori ambayo ilikuwa ikisafirisha miwa na trekta katika eneo la Enemasi, Transmara Magharibi. Watu zaidi ya 30 wamejeruhiwa. Kwa mujibu wa baadhi ya waathiriwa ambao ni wafanyakazi wa kampuni ya Transmara Sugar, lori hilo lilikumbwa na hitilafu ya breki kabla ya ajali hiyo. Kamanda wa polisi katika kaunti ya Narok, Kizito Mutoro, amesema amedhibitisha tukio hilo. Kamishna wa kaunti ya Narok, Evans Ashoki, akitoa wito kwa madereva kuwa waangalifu zaidi. Tukiachana na hayo, tuelekee katika kaunti ya Kisii ambapo vurugu zilizuka katika bunge la kaunti hiyo ya Kisii. Watu 3 ambao ni wawakilishi wadi katika eneo hilo wakijeruhiwa. Vurugu hizo zilitokana na mjadala wa kumbandua spika wa bunge hilo David Kombo, ambaye tayari alikuwa amefika mahakamani kupinga kubanduliwa kwake. Ilikuwa miguu nyiponye katika bunge la kaunti ya Kisii baada ya hali ya ati kuzuka wakati wa kikao cha kumbandua spika wa bunge hilo David Kombo. Polisi waliokuwa wamejihami walifika na kuwatawanya wawakilishi wadi kwa vitoa machozi. Katika harakati hizo, wawakilishi wadi 3 walijeruhiwa. 3 hao ni James Anyona wa Masimba, Amos Onderi wa Bochi Tendere na Margaret Atina ambaye ni mwakilishi wadi mteule. Kulingana na baadhi ya wawakilishi wadi ni kuwa Kombo anawatumia polisi kuhakikisha kuwa anasalia uongozini. Today, as my fellow colleagues have said, it's a sad day in Kisii, a sad day in the context that we are having arms of government fighting each other. We have a mandate as a legislature to do our oversight role, to do our representation and legislation. And we are sad for the last 2 days we are not able to do all those mandate courtesy of the interior government. Kulingana na mwakilishi wadi wa Sensi Paul Angwenyi ni kwamba walitarajia kufanya uteuzi wa spika mpya leo, wakati polisi waliwavamia na kuvuruga kikao chao. Angwenyi akitaja kuwa hawatamruhusu Kombo kurejea bungeni kama spika. We want to categorically here today and say this, that the Ministry of Internal Security should desist from interfering on independent institutions like Kisii County Assembly. Ukifuatilia mzuri na hata hiyo upande mwingine wakikwambia yale mambo tunapigania sio kuhusu maendeleo yenye yanatakana kufanyika kwa ward, ni mambo yenye yanatuhusu
hata mkikumbuzwa mzuri, tumeanza kuongea hii maneno wakati tulipoteza mwenzetu mmoja ambaye anaitwa Mainya, na Mungu amlase mahali pema peponi. Tulianza kupigana kwamba hatuna insurance, hatuna nini. Ndio ni haki yetu kupewa hiyo vitu yote. Lakini ukweli ni kwamba wananchi wametutuma tukuje tuhakikishe tumefanya maendeleo. Waliojeruhiwa kwenye vurugu hizo walifikishwa kwenye hospitali ya Oasis kwa matibabu. Mtazamaji, mwanafunzi au mwili wa mwanafunzi wa umri wa makamo umepatikana katika kijiji cha Eluvambo kando ya barabara kuu ya Kakamega kuelekea Kisumu. Mwili huo ambao unakisiwa kuwa wa mwanafunzi wa chuo cha anuai cha Sigalagala umepatikana ukiwa na majeraha ya kukatwa shingoni. Wakazi wa eneo hilo wanasema kuwa mwenda zake huenda alikatwa na watu wasiojulikana na kutupa mwili huo eneo hilo. Wakazi sasa wanataka chuo cha Sigalagala kuanzisha kitengo cha kuimarisha usalama miongoni mwa wanafunzi hao. Ni mwanafunzi one of our own amekatwa kwa shingo, na naambiwa in fact kulikuwa na vitu zake hapo, sijui alikuwa amenunua sapa, ilikuwa tu pale, na amekatwa kwa kichwa. Alikuwa amekatwa vibaya sana na alikuwa amekufa. Damu ilikuwa pale kuonyesha kwamba alikufia pale ama alikatiwa pale, na uchunguzi bado unaendelea kujua ni nini ilifanya ama ilikuwa nini makosa ya huyo mtu kukatwa. Wanafunzi hawa wanauawa kinyama, na ambao ni makosa ndio mapresident ya kesho, na tungependelea hiyo tu. Wanafunzi, mimi ningeomba kama saa zenyu za shule mmetoka mmefanya shopping, ikifika saa 12:30 uwe penye unalala. Hii hatujui ni nini imefanyika, lakini tunaambia maaskari wetu wachunguze tupate ni kwa nini huyu mwanafunzi aliuliwa hivi kinyama. Na pia tunaambia Sigalagala Polytechnic, the institution, tafadhali mtafute kitengo cha usalama ili isaidiana na nyumba 10 na maaskari wetu kutoka Kaega ili tuhakikishe wanafunzi wetu wako salama. Kutoka Sigalagala tuelekee mjini Thika ambapo mtoto mvulana wa miezi 8 anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Thika baada ya kuvunjwa mikono yote miwili na mguu mmoja na baba yake wa kambo. Mtoto huyo pia ana makovu mengine mwilini ya kupigwa na kuumwa. Mwanahabari wetu Wero Mwangi ametuandalia taarifa hiyo. Ni majeraha anayoendelea kuuguza mtoto huyu mvulana wa miezi 8 katika hospitali ya rufaa ya Thika, akidaiwa kuvunjwa mikono yote miwili na mguu mmoja na babake wa kambo. Mtoto huyu akiwa na wingi wa makovu ya kupigwa na kung'atwa kwa meno mwilini. At 2 p.m. we received an 8-month-old baby boy with complaints of diarrhea and vomiting just for a day. But upon our examination, we found stigmata for child violence. That is what we call battered child syndrome. So the child had bruises all over the body, the head, the chest, the abdomen, and had obvious fractures, that is in both arms and the legs. Daktari Ngugi akisema mtoto huyu kwa sasa yuko imara kufuatia matibabu aliyompa na atapokelewa na kituo cha kutunza watoto waliotelekezwa pindi tu atakapotoka hospitalini. The children department is already aware of this matter, and the advice was that the child will be discharged to a children's home upon discharge, but they will also do an assessment of the family setup so that if there is a family member who can be able to take care of this child, then he or she will be given this child. Nyanyake mvulana huyu akisema mwanae Nyangi alitoroka nyumbani kwake miezi 3 iliyopita na kuhamia eneo la Kiganjo Thika na kugundua kuwa alioleka na hajawahi muona mumewe anayedaiwa kutekeleza kitendo hiki. Lakini siku hiyo alipigia bwana yake simu, huyo anaita bwana yake, akamwambia mtoto ni mgonjwa. Akamwambia mtoto sio mgonjwa. Sasa ile hiyo kijana alikuja ape mtoto chakula ahakikishe. Ati yeye kutoka dakika kidogo nje alikuta kama kijana anashika mtoto hivi. Ati ni chakula anampea. Mtaalamu wa saikolojia Daktari Susan Gitau amesema huenda baba huyu wa kambo alifanya tendo hili kufuatia shinikizo la mihandarati ama kutokana na kuwa siye baba mzazi, akisema ipo haja ya kijana huyu na mamake mtoto wachunguzwe kama wana matatizo ya akili. Sababu nyingi ambazo zinaweza
ilipendekezwa kuleta kisa hichi kufanyika. Yule mzazi ambaye ni baba wa kambo, inaweza kuwa pia anaweza kuwa akili yake haiko timamu, anaweza kuwa ni mgonjwa, amepungukiwa na afya ya kiakili na watu wasijue. Inaweza kuwa pia yeye hutumia mihadarati, na katika ile hali ya kulewa mihadarati aweze kumdhuru huyu mtoto. Kwa sasa mshukiwa Daniel Njoroge wa miaka 21 na Ann Nyange mamake mtoto wa miaka 20 wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Thika wakisubiri kufikishwa mahakamani. Weru Mwangi, runinga ya TV47 mjini Thika. Kwingineko, familia moja katika kijiji cha Apokore, eneo bunge la Teso Kaskazini, kaunti ya Busia, iliamka kwa vishindo siku ya Jumamosi baada ya mwana wao anayedaiwa kuuawa na polisi na kuzikwa zaidi ya mwezi mmoja uliopita kurejea nyumbani. Kwa sasa familia hiyo inaomba serikali kuisaidia kufukua mwili uliozikwa kabla ya tambiko. Wanji Sostin anaarifu kutoka Busia. Tarehe 30 mwezi Aprili mwaka 2021, familia ya kijana Daniel Ebere ilithibitisha kuwa mwanao aliuawa na polisi na kuzikwa nyumbani kwao. Mwezi mmoja baadaye, katika kijiji cha Pokori, Teso Kaskazini, wakazi na familia wangali na hofu baada ya Daniel kurejea. Niliona tu sura kama Daniel, sisi tumekuzika, tumekusahau, na umetokezea wapi? Nilikuwa naona kama ni ghost, lakini tukazungumza naye nikamhoji, bana, tunasikia ulikuwa umekufa, tumekuzika. Akasema hata sina habari. Si machozi, si furaha, si kumkimbia mufu waliamini amewafuata. My sisters, my nieces, my father, and a few others positively thought the late was our nephew. Wengine wao walienda kwenye kaburi kutathmini hali halisi. Kaburi liko sawa. Kaburi naye bado iko. Kasema mwenye nilizika hapa alikuwa amevaa suti na Daniel kula amevaa jinsi. Itakuwaje huyu mwenye yuko kule ni Daniel na huyu mwenye amelala hapa ni nani? Daniel Ebere wanayeita mufu aliye hai anasema kuwa hana ufahamu wote wa kifo chake na kuzikwa mwezi uliopita. Kama walisema mimi nimekufa na mimi sijakufa, makosa si kwangu. Kwa sasa familia hiyo inaomba serikali kuwasaidia kufufua mwili uliozikwa kabla ya kufanya tambiko la kutakaza familia hiyo, ndio Daniel Ebere aruhusiwe kwa nyumba. Wafumbue huyu jamaa ambaye sio wetu, ndio tupate nafasi ya kurejesha yule nyumbani, manake mila na desturi ya Kiteso lazima tufanye sherehe ya yule kuingia, na hawezi ingia kabla huyu hajatolewa. Wanji Sostin, TV47. Na jamaa mmoja ameaga dunia katika ziwa Victoria baada ya kwenda kuoga alfajiri ya leo. Jamaa huyo inadaiwa alikuwa amehudhuria matanga ya shangazie katika kaunti ndogo ya Funyula, kaunti ya Busia. Kulingana na walioshuhudia kisa hicho, mwenda zake aliaga baada ya kuteleza na kutumbukia majini. Mwili wa marehemu umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi watu cha wafu cha Nangina. Tulitoka saa 12:30 kwenda mtoni kuoga, tukaomba sabuni. Baada ya kufika mtoni akasema nataka utangulie, nikamwambia naenda kujisaidia kidogo ndio nirudi. Baada ya kurudi alikuwa ametoa manguo zote akaingia kwa maji, na mimi nikainama chini kufungua viatu nitoe manguo. Kumaliza kutoa manguo na viatu, kupinduka kuangalia kwa maji hutaonekana. Na ikaishia hapo. Baadaye nikapiga simu nyumbani hapa kwa matanga. Mwenzangu tulikuwa na yeye aliingia kwa maji lakini hakutoka. Alikuwa amekuja hapa kwa matanga ya shangazi yake. Aliteleza tu, hakuna shida yoyote ilitokea, lakini kuteleza tu. Huyu kijana alikuwa ameenda kuoga, alafu akateleza akaanguka ndani ya maji akafa. Ndio mwili unapelekwa mochari ya Funyula Nangina.
Baada ya taarifa hiyo, mtazamaji, tuelekee madukani, lakini kabla ya hapo nisome baadhi ya jumbe ninazopokea kwenye mtandao wa Facebook. Ni Amos wa Mwoka, anasema anatazama kutoka Jubaland. Yupo Paul Ngoge, anasema kutoka Chepkoyo. Reverend Harrison Kosgei kutoka Nandi, na muona anasema Nyinani Ngetich Kipkirui pamoja na familia yake wako ndani kabisa. Jonathan Apeon pia anatazama. Mtazamaji, zidi kusema nasi kwenye 22047, tutumie ujumbe mfupi kwenye mtandao wa Facebook. Tupo live ni TV47 Kenya, Twitter ni @TV47KE, na utanipata @Kilemi_Andrin. Tunapungo nyonyo kidogo, tunarejea na taarifa zaidi. You are watching TV47, the home of untold stories. Sona moja imetengenezwa kwa njia spesheli ili kupambana na maumivu kwa precast panels. We have the best quality, durable and affordable precast panels to suit all your needs. Manufactured under a controlled environment, we have the best precast concrete panels, precast concrete floor slabs, precast concrete perimeter wall, precast concrete columns and beams. Our panels reduce construction cost by up to 40% with absolutely no plaster required, including added soundproof benefits. Convenient for story buildings, schools, offices, residential houses, hospitals, and warehouses. Take advantage of our free transport. Contact us on 0702 24 7267 or 0796 24 7267. Global Precast Panels Limited, your reliable option for efficient construction. These are the sights and sounds of a working nation. There are no shortages to remarkable ideas. What's missing is the will to execute them. You need to stay relevant. If you don't, you're going to fade off. Yes, they are a dime in a dozen, but the real meat on these bones comes from trying to realize them. We just need to perfect anything. If it's drawing, if it's music, pursue it 100% because it's something that is giving back. Join me, Violet Njoki, as I tell you the stories of these executed ideas, because yours could be next. Mondays, 7:30 p.m. Hey, now that's hitting the right notes. When life gets boring, we bring out our play. You see, playfulness is in our DNA. It's in the way we move and laugh. It's in the way we walk, the way we rock, and how we just don't stop. You feel me? We add color to everything. The home of untold stories. Karibu tena mtazamaji, shukrani kwa kuzidi kutegea taarifa za upeo wa TV47. Karibu tena nizidi kukutaarifu. Waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i amelalamikia ongezeko la visa vya uhalifu nchini. Waziri Matiang'i akitangaza kuwa chini ya miaka miwili bunduki 14,000 zimekamatwa na zaidi ya risasi 400,000 zikiwa mikononi mwa wahalifu. Matiang'i amewataka wananchi kushirikiana na maafisa wa polisi kwa kuripoti visa vya uhalifu miongoni mwa watu wanaoishi nao. In 2 years alone, we have collected close to about 14,000 guns, over 400,000 bullets from wrong hands. Tomorrow we'll be burning another huge pile of those guns. We have invested heavily in tracking down crime, some of it very sophisticated. But we want to ask members of the public also to collaborate with us. All these people who are running wash activities in Thika, all these characters we are picking from estates engaged in money laundering and so on, all these characters we finally trace who are trying to abduct kids, live in our midst. It's very helpful sometimes
for the public also to be conscious of the rising levels of crime. Some of the criminality we are dealing with, which is sophisticated, is related to lifestyle. That because we become intensely materialistic, people are running rackets, money laundering rackets that are covered for a very long time. But the time the police stumble on this, they have taken away lives. And look, na wananchi katika kijiji cha Bunambo, wadi ya Ndalu Tabani katika eneo bunge la Tongaren walishuhudia mazishi ya kitamaduni. Nyimbo za utamaduni wa jamii ya Tachoni ziliimbwa huku kaburi likikanyagwa na maiti kuzikwa katika ngozi ya ng'ombe. Mike Kagongo na taarifa hiyo. Ni katika hafla ya mazishi yasiyo ya kawaida yanayohusu utamaduni wa jamii ya Tachoni, kaunti ya Bungoma. Kwenye shughuli hii, ng'ombe wawili walichinjwa, mmoja akiwa wa kutengeneza ngozi atakayozikwa nayo mwenda zake. Nyama yake ikiliwa na nduguze pamoja na wajukuu kama inavyoruhusu tamaduni. Ngozi ya nyama ya yule ng'ombe aliyechinjwa hupasuliwa katikati, ili mmoja inatandikwa alalie, alafu nyingine anafunikwa juu. Alafu akisha funikwa na udongo, hiyo nyama itatolewa juu ya nyumba. Pia pembe hupigwa na mjukuu aliyempenda punde tu anapofariki hadi siku ya mazishi yake, kuashiria mtu anayeenziwa katika jamii, kando na kutokomeza kifo chake. Kuonyesha kwamba aliyelala hakuwa mtu maskini, alikuwa ni mtu wa mali. Watu waje waone, washuhudie kwamba yeye alikuwa ni mtu wa mali, alikuwa ni mfukaji. Mazishi ya aina hiyo hufanyiwa mtu aliyepanda mti unaoenziwa na jamii ya Tachoni, unaoitwa kumutoto, na lazima awe ametimiza masharti yote. Kutoka mwaka wa 71, saa hii mzee Lukorito ndio mtu wa pili kupanda mti wetu wa nini wa ukoa. Mzee Tom Makanda Wekesa anahoji kuwa kaburi lake huchimbwa tofauti na makaburi ya kawaida, kwani yake ni ya kitamaduni na huwekwa miti katikati. Na hii nyumba vile mmeona vile imejengwa kwa kulingana na utamaduni. Imepasuliwa katikati, hapo chini vile umeona imepasuliwa, imeonyeshwa mfano wa sanduku. Na kwa vile imeonyeshwa mfano wa sanduku, tukimweka hapo chini na tunatandika hizi miti namna hii. Alafu baadaye tunachukua nyasi tunaweka juu. Tukishaweka juu hiyo nyasi ndio tuanze kuweka mchanga juu. Wanawe wanahoji kuwa mzee alitoa saa za kuzikwa na jinsi ya kufanya maziko yake, masharti ambayo lazima wangeyafuata. Kutoka kaunti ya Bungoma, nikiripotia TV 47 Mike Kagongo.